Ah, we, that's me. That's the man. We are going to group. Why? Hey, I talk about sick dog. Unatakiwa ukiondoka sehemu umwage mgeni wako. Kwa nini unaniacha? Mimi nimekuwa mlinzi wa nyumba hapa. Sinakuuliza. Rafiki yangu. Inakubidi kupumzike kwanza. Mimi nipumzike? Mwangalie, macho kama mchawi. Anayetakiwa kupumzika mgonjwa, tena mgonjwa ambaye yuko mahututi, hoi bintahabani. Sio mimi. Mimi kwa taarifa yako nikwambie bibie. Umesikia bibie? Nikwambie mimi nishapumzika nikiwa kwenye basi. Nimelala sana, nimeota ndoto nyingi sana. Nilikuwa kwenye ndoto naimba mapambio ya msiba. Ona, unajua ndoto ya kuimba mapambio ya msiba? Hapana, sijui. Hapana. Nyo. Sasa ufanye hivi. Pika basi kuna unga mle ndani mle na mboga. Ndani ya friji. Mimi wewe pika after zeni mimi nakwenda dukani tu pale na rudi chapo. Mimi pike. Wewe nichukulie. Wewe. Wewe nichukulieje? Mimi pike. Ndakupa W3. Mimi pike. Mgeni atakiwa kupika. Mgeni akija kwako anatakiwa hale bure. Alale bure, umoshie vyombo, umfulie nguo, ndio sheria ya mgeni. Wewe mgeni gani mimi? Mimi si mgeni. Sasa gani nipikie? Sinakuuliza. Wewe kipara vipi? Sasa sikiliza. Kwa sababu mimi ni mgeni nataka nizurule. Dar es Salaam nijue. Sasa hivi nataka kula chipsi. Mimi nimesikia Dar es Salaam watu wanakula chipsi. Nataka ukaninunulie chipsi sana hizi. Tano. Nazitandika zote, nazimaliza. Pie. Sani tano zote. Sani tano, ona na nyingi. Sasa sani tano za chipsi ni sawa sana ugali robo. Wewe tano unazana ndao nyingi. Sinakuuliza. Mate kama mchawi. Twende. Wewe nifunge mlango mimi. Usinkele sasa hivi. Wewe, usigune. Wewe. Kukutanike vibao mimi. Mlango mgumu. Mlango wako mgumu. Mlango Dar es Salaam bwana. Sisi kwa kijijini ukiweka pazia tu kiroba umemaliza. Lakini huko mwaka mnagopaezi? Ah, twende kana ule chipsi. Twende hata ukinuna ndo chipsi unanua. Ni ukinuna mimi ndo nitaacha kuchukua chipsi. Hayo twende bwana. Ah, twende. Unaniwekea mikono mfukoni kama vile kibesile. Mimi nikakupulule hela huku. Ngoja niweke beseni la watu hapa. Hayo sio. Tangulia. Wewe nichukulieje mimi? Mbona bwana? Wewe chipsi. Kuna mademu huko. Wengi sana. Wapo? Wengi sana. Utanitongozea? Kazi dogo hiyo. Huku. Wewe mimi na staili zangu za kuogelea. Mimi nikianza kupiga mbizi naweza nikalala hivi. Alafu naenda hivi. Natukia kule. Enda kwa paka kule. Mimi. Sina sehemu kama hizi. Mimi naweza nika nakuja wewe nchenga kama huu. Huwa kukuza kung fu. Unajua kung fu? Unafanya? Kwa! Niruki, tene uku. Kwenye nchukuliaji? Mimi napiga staili za Bruce Lee. Kwenye nasijia staili za Bruce Lee? Azi staili za Bruce Lee? Wewe kama boya, usione mimi kuleta kubichi, basi naona kama vile wewe umewini. Umewe kufika bichi. Wewe unajua kama mimi najua kupiga? Eh? Wewe
Mwana njomba, mi siyo poa. Pende sasa. Mwana mwana. Ah, we siye Priscilla Kisinda. Priscilla. Hey, Priscilla. Wewe, huyu Priscilla Kisinda huyu, le mchezaji ya mpira ndio huyu. Nini wapi? Ah, Priscilla. Hey, vile vile. Priscilla, hey. Wewe, una... Wewe unalinga bila, una Priscilla gani Kisinda wewe? Undokuwa ni hiyo kwio. Wewe unasemaje? Anko, njoma, kapembeni. Kapembeni. Wewe unasemaje? Shika viatu. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Nyo, una Priscilla Kisinda gani wewe? Mwizi wewe. Wewe nadhani mimi mgeni hapa katika hili jiji la Dar es Salaam. Unaona haji huo. Mwangalie nyu. Twende. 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 Ah, haya maji yananifuata. Ah. Wewe unapokuja Dar es Salaam usiwe bwege, usiwe zuzu. Usitupe. Ah, gachikue. Wanaje kama hivi umetoka kijijini hivi? Wewe unaona? Naleta mwenyewe. Ah, walembo hai. Hii, Dar es Salaam kuna Dar es Salaam kuna wanawake wazuri. Wapo. Hii, simuni. Huni akule wewe. Dar es Salaam kuna walembo. La haula. Anasoma. Anasoma hiyo kwio. Anasoma hiyo kwio. Huyo. Atakuja kuwa mwanasheria kwa baadaye. Atakufunga siku moja huyo. Hebu tena kule kwenye mademu mademu bwana. Wewe una maana. Twende kwenye mademu mademu. Pita huko. Twende huku. Huku kuna mademu wengi. Nataka nipate mchumba mmoja ambaye anaendana na mimi. Mwenye adhi yangu. Nisi nataka kuwa superstar. Una hela. Hela, wewe ndo nanipi? Una hela. Sina nipi? Mademu wa Dar es Salaam wanataka kuongopewa. Nishaambiwa, ukimwongopea mwanamke wa Dar es Salaam unampata. Kipala. Upo na umekaa kama vile zuzu. Unakuwa kama vile demu wa Facebook. Yeye hata hujiachii. Hebu jiachie bwana. Hebu lete michongo. Michongo piko hivi bwana. Kuna shughuli moja ya umeme kwa dada mmoja anahitaji wali nyumbani kwake. Nyumba yake ilipata si shoti. Mhm. Anachokuwa anahitaji yeye ni fundi. Mhm. Sasa fundi nimetafuta popote. Sikifanikiwa. Mhm. Sasa da. Nilifikiria hii kazi zi. Ningeifanya mimi. Tatizo mimi sasa sina uzoefu na umeme. Sasa wewe mimi si fundi. Uje kama fundi? Wewe ni fundi. Mimi fundi umeme. Tena mimi nimesoma. Sasa kwa taarifa yako ili uwe kungwi wa masaa ya umeme, kungwi mwenyewe lazima usome. Ili graduate. Sasa masuala ya umeme lazima kuna elimu uwe nayo ili uwe na diploma kubwa. Mimi nimesema soma civics. Kwenye mambo ya umeme civics? Physics, yeah. Civics. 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 Mwana mzuri. Nimesema maarifa jamii, geography, mwana mzuri. History, mwana mzuri. Nimesema nini? Somo lile la haiba ya michezo. Somo la haiba na michezo ndo somo la mwisho. Sasa nikupe taarifa. Somo la haiba na michezo ndo somo la mwisho kwenye mambo ya UTANESCO. Ukishasomea hayo wewe ndo unakuwa TANESCO kungwi. Kwa hiyo mimi hapa ni TANESCO kungwi. Ukipe na koma si hujasoma. Wewe nitakwambia mimi ni professional. Ukishambia mtu ni kungwi maana yake wewe ni professional. Sasa nikwambie kwa maujui. Umeme una tabia ukimwona mtu unamuogopa. Umeme si jini. Umeme ni jini. Sasa mimi si kama pasta. Mimi si kama mchungaji. Kwa hiyo umeme ukiniona pa nimetokea kama hivi. Unasema yule amekuja yule. Unaanza yeye kurudi nyuma. Cha cha cha. Ukitoka hapo unaanza kukimbia. Wewe unajua uelekeo wa umeme? Umeme huwa unaelekea, unatoka mashariki, unaenda kaskazini. Ukitoka kaskazini, unaenda kusini. Ukitoka kusini, unaenda magharibi. Halafu baadaye huwa unazunguka hivi. Au una eneo maalum la kwenda.
unazunguka hivi kama kimbuka cha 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 cha. Umeme sikama upepo. Unaweza kwa hiyo hiyo kazi? Si anaweza hiyo kazi. Mimi ni mkufunzi wewe. Mimi show show. Mimi ndio mimi. Mimi sio poa. Una vifaa? Vifaa ndio nini? Umeme kani maka uwe na vifaa? Utendea kazi, lazima ufike pale uangalie angalia umeme, shoti imetokea wapi, umeme unatoka wapi, unaenda wapi? Eh? Hebu sikiliza. Nenda nani katika karatasi, niandike namba hapa, niende mwenyewe. Nimekafanye kazi hiyo chap chap mimi hapa, nipate hela. Mimi mjini sijakuja kushangaa shangaa, nimekuja kupiga kazi kwa sababu mimi ndio professional. Okay? Nitakupeleka mwenyewe bana. Uende leo leo. Anakujua huyo dada? Nipe namba niende mwenyewe, usinipangie. Unaifanya wewe ndio unamjua sana kuliko mimi. Mimi ndio fundi. Mimi ndio namjua. Andike namba ndani. Afu hiki pala unajifanya msomi. Unajua masuala ya umeme. Umeme. Mimi na degree. Mimi na degree. Una degree ya nini? Yaani ni watu ambao mmenyoa nywele, mnajifanya kama vile salama ya taifa, kama ushuzi tu nyinyi. Nyao. Andika chapu chapu mimi, nikarekebishe umeme huo. Nachukua hela sasa hivi bure bure. Hapo. Nimesikia hiki kidada hiki ambacho naenda kufanyia kazi ya umeme hiki. Kidemu kizuri. Nimekasema za kizuri. Na kidemu kifika pale. Kifika pale, anifanya tengeneza umeme sasa. Nikivizia kidogo kina kidogo. Ikina na kwa. Kwa. Ah! Namalizana naye. Mimi si ndo fundi. Kipaa! We kipaa! Mwee! Fanya haraka bana! Hey, karibu! Jirani! Jirani. Karibu sana. Asante. Za huko bwana, kutokako. Nzuri jirani. Jirani, mimi kilichonileta hapa. Hapa kwako hapa na siku tatu nimeona una mgeni. Kuna mkaka mmoja hivi ana nywele kama zimechanua chanua hivi anapenda kuvaa kikanga. Kimepauka. Ndugu yangu yule. Ndugu yangu. Hajamaliza hata mwezi. Toka amefika. Basi. Leo asubuhi nimeenda kwa rafiki yangu. Nilipofika pale, nashangaa rafiki yangu ananitambulisha, ananiambia huyu hapa ndio fundi umeme, nyumba yangu imepiga shoti. Sasa nimeamua kumtafuta fundi umeme ndio huyu amekuja kutengeneza umeme. He! Namwangalia hivi. Si ndio yule mgeni wako aliyokuja hapa kwako? Basi nikamsalimia. Yeye namsalimia, naona mtu ananifanyia hivi. Hivi. Nikamwambia wewe baba kulikoni? Nikamwambia wewe si ndugu yake Elisha. Acha kukane. Amekukana hakujui, hakufahamu. Katu katu. Yeye tena kaja kunishushua. Paka rafiki akaniambiaje? No, no, unapenda kufananisha sana watu. Nikamwambia huyu simfananishi. Huyu ni jirani yangu. Amekuja kwa jirani yangu. Huyu ana siku tatu hata mwezi hajamaliza. Jilani kilichonileta hapa ni kuja kukwambia huyo ndugu yako ni fundi umeme kwa sababu unaona ni mswahili swahili, yani ni mjanja mjanja, ni mjanja mjanja. Kamaliza hapo sasa, kaomba chai. Anasema yeye hawezi kufanya kazi bila kunywa chai. Yule ni fundi. Ni fundi kabisa. Jilani, yule fundi na kile kikanga? Ni fundi yule fundi umeme. Amesoma VETA. Miaka mitatu yule. Kafanya kule shughuli, baadaye mimi ndo nikaa nimemuita kuja huku na nimjini. Tusaidizane nani kusaka pesa. Kwa wewe bana ondoa shaka. Pengine uenda kuna maneno pengine amekwambia labda amekusumbua nini? Eh? Wala. Unajua tena yule. Wala hata. Anapenda sana yule binti nini? Sasa haya unasema wewe. Mimi hilo shaka sina. Na ile wasiwasi sina. Ila napenda kumhurumia tu, kukumhurumia ndugu yako. Kama unataka kumpoteza, ndugu yako utampoteza. Sikufichi. Ndugu yako utampoteza.
Kama fundi kweli? Haya. Lakini kama sio fundi, litamkuta jambo. Tena jambo lenyewe. Hey. Jilani. Wala sina maneno mengi mimi. Naondoka. Maneno hayo mimi. Lakini jilani yangu. Sina jilani nikuja kukuambia tu hilo. Si umesema ni fundi yule baba? Ni fundi. Ni fundi eh. Hey. Yaani wewe ukiwa na kazi yule. Hey. Hey. Niambie tu mimi. Alafu mimi nitamwambia yeye hey. Atakuja pale nyumbani kwako kutengenezea umeme. Hapo kokote kule ukisikia niambie mimi tu wase jirani yangu. Tusaidizane kutafuta pesa. Eh. Na shida na hela. Eh. Eh. Haya jirani nitakuja nikwambie. Eh. Shemeji yupo nyumbani? Ah ah, usinizuge. Yaani usinipoteze mada kabisa. Ah jirani. Yaani basi kutaka na sasa kujua kinachoendelea nyumbani. Koko si mizambi. Unajua hiyo nini? Jirani wa mimi huyo. Ah. I say. Wale sasa maneno yao hawa. Nimetafundi pia nisezi mwendo wa kula hela tu nini. Tenda kama zote. Lakini sijawahi kumuona. Kama kuna kitu kwa kumefanyika. Ah. Okay, sawa. Unaoni? Unaoni? Oya. Jamani, kateni huko. Kateni huko wewe. Unaoni? Umemi huo. Unaoni niliwaambia mimi? Umemi huo. Sasa ipa na alisho yule. Tupi chini vindali vyake. Mimi sinaambia majirani. Umeme kama kutukitu vile umeme. Unahitaji mimi peke yangu. Mimi mke wangu anafahamu yote hayo. Unajua kazi ya umeme kana nyenye kama wenyewe. Unajua. Hebu sagie uko na mnyime wako. Hivi ajao nyao. Lakini anaonekana tu amelala. Basi itakuwa alikuwa na haja kavu. Yaani kweli. Ah. Elisho. Elisho. Naam. Hem togo. Naoni bwana, unaona kazi ilitokea? Baba anaungurumia. Yaani wewe sababu ya roho yako mbayo, unashindwa mimi kunipatia kazi? Unajua kabisa mimi ni fundi umeme, international. Yaani roho yako mbaya, unanibandi mimi kaze ili mradi tu aje umemleta ndugu yako kutoka Dundanguru, unamsakizi umeme. Unaona sasa ameshafariki huyo. Huyu Dubai. Hivi wewe, uliona hiyo kazi ukimpa mangu tutafaidi? Tutanenepa, tutabadilika rangi tu wazungu, eh? Au utakuwa na unywele mpaka huko. Haya, ndio hivyo. Ulisema ndugu yako fundi alikuja kukuuliza wewe hapa. Ukamtolea vijito. Ni ndugu yangu kaenda VETA, kamaweza chuo, ana vyeti. Haya, eh, mwenye cheti chake ndio huyo hapa. Upo? Sasa upo. Sasa nikwambie. Shuzi lako ili hapa baba, libebe. Tunazika lini hapa? Au tunaenda kuzika sasa? Lakini huyo mzima. Umempiga? Kapiga shot huyo. Tena umeshakufa. Hapa alipo leo ishaache mwili huu. Mzima. Sasa anaungurumia kama kama. Anaungurumia wapi? Anaungurumia nani? Hii silence ya kifo. Hii silence ya kifo. Hapana, huyu mzima. Sasa hivi huyu ana chat na malaika. Lakini huyu hajafa jamani. Unasemaje? Hajafa. Lakini bambo. Kwa on x-ray. Bado huyu ana nini? Hajafa on x-ray. Huyu hajafa. Hajafa eti. Hakuna ipi ni Loki. Eh? Pini Loki ya kifo. Nimewaambia. Ebana, nomba turubai hapa ndani msaidie. Wewe sasa. Pima jamani, lakini huyu mzima. Unasemaje wewe? Bana samani kidogo, turubai. Wacha leni. Lakini apime jamani. Hapana, huyu mzima jamani. Kati ya bwana. Nani? Ndio. Sasa hapo fanyaje? Mungu pima. Pima jamani. Twende makambi. Ameenda. Amekwenda kwa umeme. Ana famio kazi za watu atakufa. Ukome na ukome utakuzikwa na umeme. Kabisa mama. Wewe kwa mtoto mmoja. Kutoka kazi yako kabisa. Kama wale wadani mwanani wale. Jamani, jamani nikushauri. Jamani, jamani. Bambo. Umeshatunga kali za wimboe? Ajafi.
Wewe usimgusi vile. Utamuongezea baruti. Baruti. Atakufa vibaya sana. Mwache afike atibu. Asikipima yani mapunde ya moyo kuyapambisha. Sikuna ugeni. Sasa huyu ushaanze mawazo. Sikiliza kwa sababu huyu mtu anaumwa. Sikiliza basi nisikilize mimi mkeo. Sasa unamsikiliza ushauri wangu? Huyu bwana huyu anaunguruma. Utafikiri jenereta na alina mafuta. Lakini ninapomwangalia huyu kijino cha kibado kidogo ndo kinaishiria. Wewe una darubini? Mimi ndio nisikilize. Mimi nisingefika katika mafara kama bila wewe kuniambia. Najua hilo. Sasa sikiliza. Cha kufanya hivi mtu kama huyu tumwagie maji ya baridi. Maji ya baridi ili wewe. Tulia. Maji ya baridi. Ili azinduke. Huyu anachemsha jenereta, tujue kama kazi au unakuwa mpishi. Acha mwagie maji bana. Sikilizo sasa. Huyu tumtegenyo. Tumtegenyo. Tumtegenyo kwa baadhi. Hilo nalo neno. Na kwani mimi nimtegenyo. Umeme usiku kucheze teni international mpaka first idea umeme mimi naijua unaoni naijua sababu lazima kazi kiuno huyu bado ana umeme huyu ana umeme usiku kaka vizuri hivi namna hii niweza kunipaso mimbavu umeme ni sogea kidogo wewe mwache usimchidu mwache jamani ulifanya yako Sawa mama, nitawahi kurudi. Ila huko njiani huko, una mtu ni ananisumbua vibaya mimi. Yaani kila nikiwa natembea ni ananiitaita. Yaani hata sijui ni anataka nini kwangu. Anakuitaita? Ananiitaita na huko mitani ni ananisingizia kwamba anatoka na mimi. Wewe hebu nyosha maelezo. Unatoka naye na maana unaenda naye kali yako, Vingunguti, Buguruni. Sio hivyo mama, yani anamaanisha kwamba eti mimi natoka naye kimapenzi. Mwanangu, kwani umetoka naye? Mama, mimi sitoki naye yule mtu na siwezi kufanya kitu kama hicho. Hivi yule mtu hivi umemwona mwenyewe anavyofanana? Yani aeleweki ni mkaka, aeleweki ni mbaba. Ni ukimwangalia ni ana mindevu kibao, yani ni aeleweki. Yani mimi siwezi kutoka naye yule mtu. Hata siku moja. Mwanangu nikwambie kitu. Kama hujatoka naye basi, hebu relax. Kuwa huru. Sasa nataka nikwambie kitu. Atakapokusumbua tena, njoo uniambie mimi. Sawa. Basi sawa, nenda uwahi kurudi. Naye mama. Bye. Naye mama. Ana, simani vibaya mana. Naweza kukanywa kwenye nyumba ya mtu, ukafumaniwa, ukageuka ile demu mule. Mimi mambo ya staki. Napoingia kwenye nyumba ya mtu najiamini, nataka niwe uhuru. Odi. Karibu. Karibu nini sina kuongea wewe? Kibosili hapa mimi nimeingia. Wewe karibu. Wewe vipi? Mzima? Mimi mzima sikie. Mtoto wewe. Ila nikikuona mimi roho yangu mimi inauma sana. Hiki kidemu hiki. Kinanisumbua. Huyu anajia kama siku ya jana kaza nilikuona. Sasa umenifuata huku mpaka nyumbani jamani unategemea nini? Na wakati unajua kabisa kwamba mimi naishi na mtoto hapa. Huyo mtoto wako yeye tamjua mwenyewe. Mimi anihusu huyo. Mimi unanihusu ni wewe. Unanihusu ni wewe, ni wewe. Kuhusu huyo mtoto wako mimi kwanza simjui. Kwa hiyo alafu sitaki kumjua kwa sababu mimi ni superstar. Sema ni la vizuri. Au sio? Asio. Sina show show. Asio. Show show. Show show tu. Ndio hivyo. Mwanaume akisema asio unatakiwa ujibebishe useme show show. Wakati mwingine unaniambia hata jicho hivi. Show show. Show show. Sema nini? Demu unajua nini? Mimi nimekusubiri sana katika lile eneo letu la asili. Nikaona auji, nikasema
Hiki kidemu vipi? Mbona kiji? Alafu mimi nishakunywa alkasusi. Unajua alkasusi? Unajua alkasusi? Unajua alkasusi? Alkasusi unajua? Ile alkasusi ukinywa ile unakuwa kama vile akina mandonga. Yaani unakuwa kama vile una nguvu kama zile za ile ya mandonga ile. Kina mandonga. Shosho tu. Kibampani nakwambia shosho tu. Naambiwa. Hasio. Sasa sema nini? Mimi nataka tuwai tuingie na fanye jambo letu kidogo, afu mimi niondoke zangu kwenye mziki THT. Unawaje THT? Abaji THT. THT ubaji. Kwa taarifa yako, mimi pale THT ndio mwalimu wa mziki na wafundisha watu masongi. Masongi ya kibongo. Nafundisha watu masongi, akina nani hawa, akina Banaba, akina Damundi, akina Alikiba, akina Masantula, akina nani huyu? Huyo huyo mwingine. Nasio, najua nini, medula ya bulongaza, nikuwa nafikiria kistaki kidogo, simwambie mtu kwa sababu najua nini, mtaaloga sani wangu. Nasio. Kwa mwingine nani kidogo, tutungumze, nitangamshi akili. Hapo mimi nikiondoka, nikienda kwenye muziki, nitakuimbia songi moja. Sawa? Nipishe mimi nikite nyumba yangu. Hata kama sijajenga. Nile kama kwa gani? Nikufumania watu wame nikitoka speed. Okay? Nalele. Yo. Nimuje. Mwanangu nimekuita hapa tuje tuzungumze. Ninajua una hamu sana ya kutaka kumjua baba yako. Ila sasa kutokana na hali ya maisha yenyewe jinsi tulivyokuwa tunaishi mimi na baba yako, tulitengana. Na baada ya kutengana, ndugu waliamua kumtafutia mke mwingine. Ila baba yako anakupenda sana, anatamani akuone hata leo. Hata mimi nampenda pia babangu. Yaani natamani hata ningekuwa kama watoto wengine waliolelewa na wazazi wote na mimi ningefurahi. Ila niliumia ni vile tu sijapata upendo wa baba. Na mimi ningetamani iwe hivyo. Ila ni sawa tu kama imeshatokea kwa hivyo. Sina cha kufanya. Mwanangu, kutokana na muda mrefu niliokaa, sasa nataka nikutambulishe babako mpya. Na babako ni mtu mmoja ana akili sana. Halafu anafundisha watu kuimba. Akina Diamond, kina Alikiba, kina Mr. Blue na wengine wote ambao huwajui wewe. Mama. Kwa nini unakuja lini? Mbona una haraka sasa? Nakusikiliza. Mwanangu wala usijali. Na usiwe na wasiwasi kabisa. Babako atakuja. Naamini atakuwa kama babangu, si ndio hivyo? Naye mama. Haya mwanangu. Wewe nani? Elisho. Wewe nani? Naja jina. Wewe usiniulize nani wakati uko ndani, toka nje bani. Nani nyani kasoro mkio. Je, hiyo kuya kana ndoa mzigo? Wow. Maremu mkimbizi upo? Maremu mtarajiwa upo? Wewe kaa kimya. Eh? Shida yako nini? Mbona anakija kwa watu tu anapiga kelele? Basi kutegemea kama nitakuona maremu. Mimi nijua ushaondoko.
Alafu wewe bwana mkubwa wewe snitch sana. Wewe unanifanya kama mimi unanijia sana, umenizea sana. Kumbe tumekutana sisi huko juu. Na kujua sana wakati bila mimi ungefika hapo. Mimi nimekuzindua wewe. Mimi nimekuboost. Zungumza shida yako. Mimi sitaki kuzungumza na watu ajabu ajabu wa hovyo hovyo. Sasa sikizi nikwambie. Wewe umeme wewe. Sala umeme kwa kwezi hilo. Mimi nataka nikupe madile. Dili la kupata hela ukatulia, dili la ukwelo. Masala umeme wewe uwezi, sio design ile umeme kama design ile. Una glopsi, una nini? Utakuwa vibaya. Eh, ngoja kana subiri. Hivi wewe, yeye anakuja na kulukuka amemkuta mtu amekaa, amestay, ana enjoy. Wewe unakuja kumzungumzia mambo ya dili. Hivi unajua mimi nilipotoka? Unajua kwetu? Sikujui kulitoka. Wewe umekimbilia kazi ambazo hazikuhusu. Angalia shoti moja tu mifungo vyote hamna. Ninachosema nini? Sasa mimi nataka nikupe dili. Dili hili kuna jamaa mmoja kuna dili. Lazima tumwekee mikakati mizuri. Au si bwana? Mhm. Mimi nataka wewe nikuvalishe kama demu. Unavaa nguo ya kike, unavaa dela kila kitu, unapiga lipstick, ile makeup kila kitu. Unaona? Afu tunatembea mimi na wewe pale. Nakupeleka mpaka guest. Unaona? Afu pale guest pale mimi najifanya kama na, pale nakushikashika, nakushikashika. Toa kwanza mkono. Alafu nakutoa nguo. Na kutoa nguo zote. Alafu na kuendelea kukupiga masaji kushikushika kushikishika na mnaone. Yaani kama kwa mbali kama dile hivi yani. Na kutoa masomaso. Eh, ngoja eh. Mbona nilika kubaya? Alizungumza eh? Alafu baadaye kabisa. Mimi natoka namwacha yule mtu sasa naingia. Bali. Yaani yeye ananiona mizuzu. Yaani unavyozungumza hivyo unaniona mizoba. Sikiliza wewe nikwambie katari yako. Mimi sio boya. Hizo staili mimi nazijua. Hiyo michezo ya kiuni mimi naijua. Kiuni gani? Wewe ndaka ninge mimi guest unibaki. Kumbe akili zako zimerudi. Wewe na mimi nadhani mimi sio mtu madili. Umeme kweli wewe unaonekana umeponi. Nijue bado unaonao umeme na kujani mimi nikutesingi huko. Nikutesingi na hem sogea. Hebu niache. Mbakani mkubwa. Toka. Sura yako yeye naogopesha. Toka bana. Halo. Halo. Toka. Wewe kwinya, wewe kwinya. Sasa kunipiga na kiatu na bahati. Karibaki una ingilia madili yangu wewe. Unajifanya ingilia madili yangu na bahati yako. Ukisikia tu wewe ungekuja. Hilo ungekuja. Udugu. Babako mimi si nimemuona. Katika harakati zangu za kupita picha. Udugu wangu nilipokuwa nakutafuta wewe, nimefika mpaka pale kwenu sikio getini, nikakuta baba yako na mama yako. Umeona? Ukimuona huyo mtu mzani. Ila katika zile stories zilizokuwa wanapiga udugu wangu, ndio nikajua kabisa huyu kweli promoter na huyu ndio alionihadisia ane udugu wangu. Kwamba ndio promoter ambaye atafanyaje? Anatuinua kimziki. Wewe shoga naye maneno mengi. Umemwona wapi? Ai! Wewe kwa uniamini? Tangu lini udugu wangu usiniamini? Mimi nimemuona alikuwa anaongea na mama yako na siwezo kuwa anapiga wao ni za kuhusu muziki. Kwamba yeye ni promoter, anafundisha wasanii wakubwa akina Diamond, akina Zuchu, akina na ana chuo chake udugu wangu. Sani hapo ninapokuambia hivi sio kumuona tu kwa kwenu. Upo? Na kuonana naye hivi mimi shona naye ana kwa ana. Na tushapiga story sana. Sasa kwa hiyo kuhusu usanii dada eh? Kuhusu kuimba, kuhusu kudansi, kuwa star, usijali. Upo? Shoga wewe. Eh. Kwa kaa kwa kutulia. Muziki lazima tutoboe. Shoga. Hey, sasa wewe ulivyomuona ona atatusaidia kweli? Ah, dada, hilo sio la kuuliza. Ustau coming soon. Shoga yangu sio coming soon. Coming soon. Si mara moja tu wewe naye kunzodoa hivyo ndo nini? Hey, na shoga yangu nisikurekebishe na wewe kitu hata kama. Dada, yule nilimuona pale ni nani? Yule ni mtu wangu wa karibu. Alafu vile vile ni promoter. Anafundisha wanamuziki. Akina Diamond, Alikiba na wengine wote ambao huwajui wewe. Promoter? Ndio. Wewe dada una vituko. Yule anaweza kuwa promoter wa muziki? Alafu naongea tu simple tu akina Diamond, akina Alikiba wewe. Hivi unachukuliaje hawa wasanii? Yule anaweza kuwa promoter yule atakafundisha muziki wa akina Diamond yule jinsi alivyo. Hivi dada wewe ufahamu wako umetekwa ama? Ndio kwangu sikiliza nikwambie, alafu huwezi kuamini. Ana hela, ana pesa.
Uwezi kumzania. Eti ana hela, ana pesa na msuli ule. Vile alivyoja ila wewe na bwana, si umeshikwa. Hivi yule anaweza kuwa promoter? Na lile limsuli jamani dada wewe yule. Amini ninachokwambia. Kabisa. Ndiyo. Ina maana uamini? Kwa upande wangu ni ngumu kuamini. Ila kwa sababu umesema wewe dada yangu ndio unayemjua mimi huku ni mgeni, basi siwezi kupinga, nitafanyaje tena? Hey, hello. Eh, niambie kishoka mwenzangu. Eti kishoka. Professional. Professional mwenzangu kwa kusoma vitu. Unacheka. Na wewe unaodanganya vipi? Fundi wewe ukitaka kuonekana fundi mkali, vaa uniform. Kama vikoti vyetu hivi reflect hivi viko vingi, ukipa unaonekana wewe fundi msomi. Sasa ili kazi kesho vipi kule? Sikuhamishi ili waya ule kwa overlap kule. Sasa mimi bwana, mimi si ni gloves. Wewe utapanda juu kwenye waya mkubwa, kwa sababu mimi kupanda kwenye nguzo bwana mara nyingi na wa familia itaki. Wewe utapanda juu, mimi nitakuwa chini. Wewe si una gloves? Mimi sina, za kwangu zote zimeliwa na panya, zina vidonda. Juzi nimeshika umeme bwana, zikanikapiga shoti. Kesho eh? Basi kuni shido. Mapemo. Usisahau nani bisibise. Baby bisibise. Haya. Bibi wako. Vipi? Unanikumbuka napiga majili yangu ya kazi. Wakati mwingine simu za kazi mke wangu. Ukiongelea chumbani dili linaluka. Dili alikubali. Sijui kwa nini Mungu bwana. Yaani sasa hivi kama una kazi yako dili usiongelee chumbani. Na kama unaongelea chumbani usimame. Ukikaa kitandani tu dili inateleza. Mbona unilaa mke wangu, vipo? Wewe unavyochezea vidoli vyako. Vidoli unavichezea kama tangawizo. Vidoli vyako kama tangawizo. Kweli mbona bado nakukumbuka sana. Hata kipindi kile nakutongoza. Na nadhani kukutongoza ilikuwa inanifanyia vidoli hivi. Bina goshi, bina hebu goshi. Utavunji mfupi bwana. Utavunji mfupi. Hapo siku moja nikwenda kutongoza, ulitumwa pilipili. Ukaanza kupasu. Asi mimi nakutongoza na siki pipi zinanuki, nasema pipi inanuki wapi? Ukanijibu kwa mahaba. Mimi nipasua. Nikakuuliza mbona unanipasu pilipili, nitakuniteka unipake machoni. Ukaenda maneno yako pointi zinaniingia. Wewe ni choma dukumtimu. Mimi mke wangu lakini. Ndiyo. Yaani Mungu kuna kitu kinanikeleketa. Yaani kinaniuma. Nini tena? Kiasi kwamba hata kulala nimeshinda. Kitu gani bwana? Si yule ndugu yake na Elisha. Nani? Si tulienda kumsaidia juzi aliyopata shuti ya umeme. Yule fundi kishoka? Huyo. Fundi Ugoko? Yule fundi ana king'ang'anizi. Jamani ananing'ang'ania. Ndiyo. Unajua kuning'ang'ania? Ndiyo. Yaani ananing'ang'ania hata ukiwa mbele za watu anakufuata. Mimi namwambia sikutaki. Anakufuatia yeye nani? Ananiambia. Ananifuata na mimi. Yule. Akishanifuata namwambia mimi sikutaki. Mimi ni mke wa mtu, niheshimu. Alafu wewe unakuwa na vitu fani na legezo wewe. Mwambie mimi mke wa mtu sitako. Mimi mke wa mtu sitako. Ndio maana anania anakufuata fato. Wewe mchekecheke tu. Wewe mke wangu siji mambo yako yakoje bwana. Yaani unakuwa kila siku tunazungumzia fundi yule tu. Fundi gani yule? Na wewe unakutongoza mbele za watu nakubalo. Vipi hajafanikisha lakini? Hajafanikisha. Unasemaje wewe? Hajafanikisha. Ongeza sauti. Hajafanikisha. Mbona unaniongelea chini hapo? Mimi niko na wasiwasi. Yule hata kama alikuwa. Mbona unanitia wasiwasi? Amefanikisha jifanikisho. Hajafanikisha. Amefanikisha hajafanikisho. Hajafanikisha. Mke wangu lakini hajakushiko.
kaka alinishika yule bwana ana. Mjinga ni nimekushika nini sasa? Hajanishika, nikamwambia. Hajakushika yule. Eh, hata kama mimi. Mimi sipendi ujue mambo ya utani. Mimi nakwambia kabisa mimi sipendi ujue. Oh. Wewe ndio unaanza kutoa taarifa kwamba umemwona fundi siji nini? Kumbe unamtako siji mimi sielewi mambo hayo. Toma ningeukia mimi. Lakini ndio wangu. Mimi hata ile yule kaka kwa kweli hapa. Yaani mume wangu mimi nataka umkomeshe yule kaka. Aniache kabisa, aniache. Kesho twende. Umenisikia? Kesho twende. Eh, hapo ndo wanapata. Umenielewa? Hapo ndo wanapata. Kesho nitamkomeshe yule. Yaani hiyo wanawake wote walikuwa hapa waoni jamani. Mimi mke wangu nakwambiaje siku nyingine kiondoke ukitoka hapa nje nikupaki masize. Eh? Wewe pisikale mke wangu. Eh. Naona. Nikupaki paki masize kidogo huko kidogo mwili wako mnini kama tandy boy. Najua ndo maana hata ile kaka anavyonisumbua hata sikujua sikuhangaika kwa sababu najua. Kesho nikitoka kumchana yule narudi na oile, oile chafu. Na nipake hiyo. Sasa sio nifanye mke wangu usilalamike na kupaka hapa kwenye nguo. Eh. Au si? Tuanze ndani bwana. Mimi kile siku watu nakuta kutakoe mimi. Elisho, bwana hebu nisikilize bwana. Mambo mengine sidi yake bwana. Na ninakwambia Elisho, mwelezi yule fundi wako. Ananitafuti mimi nini? Nitakuja nimuumize. Amekoje tena? Au sikini kamshike shemeji yake lidaku. Anamshika kalio bwana. Kwani kamkamati kalio mke wangu mimi? Amemkamati kalio, amegalamia nini yeye? Hebu mueleze kwanza. Mimi mangu tu nimekutana na njiani yule. Mimi ile nataka nikwa ni, anataka ni, anisogeze kwa mbele mimi nikaenda kwa nyuma huko nikapitia huko. Nilipopitia kwa nyuma nika Sasa usikilize, waelezee vizuri akusogeze kwa mbele wewe ulikuwa umekaa. Ah, nikutana njiani hivi. Sasa mimi ile nataka alikulazimisha kuna ni hivi. Nimekuta tai njiani akataka anikumbatie kwa hivi. Kwa mbele. Eh, nikakataa nikaenda pembeni. Ulikataaje? Nikamwambia usiniguse. Sasa nilipokutana naye akaniambiaje? Nikamwambia shemeji za saizi akanambiaje? Mimi sio shemeji yako. Kumbe nani? Unasikia maneno yake? Bado naongea. Unaoni? Akaanza kunitongoza. Akaniambia mimi nakupenda wewe. Mimi na wewe ni mzuri, acha yule anakufubaisha. Akasema hicho. Babu zake yule. Ana miaka mingapi? Kwa nini ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi? Sasa kama na miaka wewe ya nini miaka yake? Huyu na yule. Wewe si wamekufahamisha tu wewe? Haujui hata. Muulize huyu vizuri. Walikuwa wapi? Alafu wewe baba niko nakuvutia pumzi, sio nimenyamaza kimya kuja hapa. Umenisikia? Huyo ndugu yako kanitongoza. Nikamkataa na nilipomkataa kanipiga kalio. Hi! Mimi sijamruhusu. Mama yangu wewe. Akanigusisha kwa hivi nilichukia. Unaniambia nini? Unaniambia nini? Unamtetea unamtetea. Aelezee tena. Elisho. Baada ya nielezee nini taarifa habari? Kashika kalio. Kashika kalio ujue. Kashika kalio ujue Elisha. Sawa. Lakini kumtongoza kwani ni dhambi? Ana umri gani? Wewe unasema dhambi? Sio dhambi. Mke wa mtu sumo. Sheria inaruhusu. Huyu ana miaka zaidi ya 18. Mimi sipe unajua Elisha nikwambiaje? Huyu ndugu yako fundi mimi akia Mungu safari na muzilo. Na ninakwambia pahami. Muue mume wangu, muue. Huyu kwanza kaza kuchukua madili yangu mimi. Mpaka hivi leo wewe umekuwa sosi ndio wewe. Kuniletea mimi mtu kunitema matatizo yako. Sasa ninachokwambia kuanzia leo mitego yangu kama kikwepa yote. Mwisho wa siku ile pale mimi namuoa yeye. Na huyu. Yeye anakuwa nyumba ndogo, mke wangu nyumba kubwa. Na muoa. Wewe mimi nataka umuue. Sio muoe, muue. Unamwacha nini yule? Mke wangu si asira, mimi namuoa yule mke wangu. Alafu wewe baba koma. Ukoma unajua na nini? Uwezo wake tunikatembelea yule mtu kinyago nimpeleke wapi? Niko nimekunyamazia tu kimya. Sio kama nakuogopa. Tena mwambie akome. Akome. Sikiliza dem. Nataka nikwambie kitu kimoja, okay? Kuanzia leo mimi na wewe ni mke na mume. Mimi na wewe tayari tumeshakula yamini, hatuwezi kuachana. Mimi na wewe ni wakufa na kuzikana. Au sio? Sema sio show. Au sio? Sio show. Sigune, unaguna. Nataka mimi nimcheze mchezo hapa.
Sasa kama mimi na yeye ni akufa na kuzikana, kuanzia leo hii ninavyozungumza mimi na wewe, mimi naenda nyumbani kuchukua mabegi yangu na vikolokolo vyangu na kuja kuishi hapa. Hapa kuanzia leo ni kwangu. Ili eneo ni langu, hiki kiwanja ni changu, hii nyumba ni yangu. Na wewe ni mke wangu, okay? Yaani nyumbani kwangu tena pamekuwa nyumbani kwako. We, usinijibu. Usinijibu. Usinipinge kabisa. We. Sisi mchezo. Unazungumza habari ya nyumbani kwangu, unaleta nyumbani kwako. Kwako hapa. Mimi na wewe tumeshakuwa mwili mmoja. Mimi na wewe tumekula tunda. Tumekula tunda yote. Kwa hiyo tumekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kama mimi na wewe tumekuwa mwili mmoja, kila tunachofanya ni cha kwangu. Mimi si ndo mwanaume? Mwanaume si ndo miliki? Unakuwaje miliki? Unaweza kumiliki nyumba wewe? Una nguvu za kumiliki nyumba? Unaweza kujenga wewe? Unajua ujenzi wa hii nyumba hii wewe? Unajua gharama yake? Unajua hizi bati hizi mimi nimezinua kwa shilingi ngapi? Yako hii. Nyo. Kwa katreni. Mashabu kama vile umevicha nyama ya sungura. Blaze second moto kali blue. Nyo. Wewe ni mke wangu, unatakiwa uwe chini yangu. Tena ukinizingua nitakufukuza sasa hivi. Nilete mwanamke mwingine hapa kwangu hapa wewe. Okay? Usinipinge. Usinipinge. Wewe. Nakuona ndo maka nitakukunja nataka unipinge. Usinipinge. Okay? Yaani ukinipinga nitakufukuza sasa hivi. Ukinipinga nitakufukuza kwangu sasa hivi. Kwa sababu mimi ndio faza mjengo. Nikufukuze? Eh? Usinipinge. Juu Mungu. Ndio. Umenielewa? Sema ndio. Umenielewa? Usitikize kichwa kama mzimu. Umenielewa? Ndio. Ndio hivyo hivyo. Mimi ndio mmeo. Mimi sitaki mchezo. Na niangalia kwa huzuni, unadhani nitakuhurumia kwenye nyumba yangu mimi hapo? Kwa hiyo mwanao akija sasa mpenzi, mwambie kuna baba yako yupo, amekuja na atakuja kesho, tutaishi hapa, tutalala wote kitanda kimoja, haijalishi. Ye mwanao huku, wewe huku, mimi kama baba katikati. Alafu tukilala, sitaki mambo mimi nalala na mke wangu kwenye kitanda kimoja na manangu wananilalia mimi na nguo. Mnatakiwa mlale na vikanga tu. Okay? Mimi ndo baba. Wewe na mwanao mtalala na vikanga. Okay? Okay? Sema ndio. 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 Naona kama umeingiliwa. Mbona mchezo? Alafu na ndugu yangu mmoja kipala, namjua. Akija hapa uli wako umfukuze. Ukimfukuza imekula kwako. Okay? Okay. Okay. Hata kama unajibu kiuzuni uzuni, totali nyumba ishakuwa yangu hiyo. Utabadilisha ukweli. Kasa nikakushtaki kama mimi unaweka kanidhulumu kati mimi na wewe ni mwili mmoja. Ukienda kushtaki tunagawana. Baadaye sawa, usonge na ugali, okay? Unajua nini mpenzi wangu? Mimi nilikuwa siamini kama wewe promo. Hivi kumbe ndo unafanya kazi ile hapo unafundisha wasanii wakubwa wakubwa, eh? No. Ama kweli sasa ndio kama ngikana mtu kama wewe. Mimi nafundisha muziki sana. Alafu mimi nafundisha muziki watu wakubwa wakubwa. Okay? Alafu mimi ufundishaji wangu wa muziki ni ufundishaji professional. Sio ufundishaji tu wa kubumba bumba. Mimi ndio mwenyewe kwenye swala la kufundisha watu masongi. Na sasa hivi kitu usichokijua. Mimi nataka kwenye lebo yangu ile ya CST ile vile ile nataka nimtoe yule bibie yule Zuhura. Kwa sababu sasa hivi ni jeuri. Anamjeulia yule bwana yule, anamjeulia. Anamjeulia yule madini yule. Zuhura. Akijeulia kile kibwana kimadini kile. Anakijeulia. Sasa hivi kile kimadini kikaniambia, sikiliza. Mungwana teacher. Mimi Zuhura ananijeulia. Kwa hiyo naomba mtafute mbadala wake.
alikuja analia, anaambia Mungu ana nisaidie nini? Kambia, no sweat, no sweat. I'll be okay. Don't worry. Asio, kwa hiyo ile nafasi yake, nataka nikuweke wewe mpenzi wangu mahabuba. Kwa hiyo mpenzi wangu, nani utanitoa kimziki? Mimi wewe nakutoa kimziki. Unajua kaza nikambia? Wewe mtoto kama vile Jennifer Lopez. Yani wewe kama vile Chibaba. Hapa kidogo nimebuga sio? Sasa kama Chibaba bwana. Ndio hapo. Wewe kama nani huyu? Rihanna. Ndio kama Rihanna. Unajua Rihanna? Basi Rihanna kipindi kile anafundisha muziki. Wewe. Kilikuwa kinalia, yani ukifundisha kidogo tukinalia. Nitatoa kweli mimi. Naweza ngatoa kwenye muziki. Nikamwambia nasikiliza. Mimi nitakupeleka tu Uingereza au Marekani kwenye muziki wako utatoboa. Akatoa, basi Mungu ana I love you. Akasema mimi nitatoboa wewe nakupenda sana kuliko kitu chochote. Nikamwambia nyo. Mimi na mwanamke ndoto yangu atakuja baadaye. Ndio wewe. Ngoja zake nai mwangu mwongo kuliko ndoto yako. Njoo hapa, wewe ndo ndoto yangu. Unajua wewe na mimi tunaendana? Naelewa mume wangu. Umeelewa? Mimi kile kimama kile kilichokuwa umenikuta nacho siku ile, kile sio kimke changu. Kile ni kidemu ambacho kinataka. Kile ni bigia misere. Eki Mungu ana nakupenda, nataka uwe mume wangu na mtoto mmoja unielelee, nakuomba sana, ukiniacha roho yangu itauma mimi. Nikamwambia nyo. Una mtoto kubwa kama hilo, alafu mimi nikulee. Nyo. So hivyo bwana, mimi mbona nimeongea na nani yule? Amejua mimi ni nani rafiki yangu, sawa eh? Kwa sababu nilipoongea naye, yeye akaniambia kwamba babangu mimi ana nini? Anafundisha muziki, ni promoter, naye kama ananisaidi. Sasa siku nilipokukuta pale, nikajua kwamba kweli chakule ndo baba yake. Kwa hiyo hauna mahusiano naye yule mama. Yule mama sina mahusiano naye na huyo mtoto wake. Si huani muni, mimi simjui. Anaelewa vizuri? Mimi sijuagi watu wa ovyo ovyo. Tunana mimi ujue naye. Mimi kama Masai, sisi hela zetu tunaweka humu. Yaani ukifungua hapa, unaweza ngoja. Ukifungua hapa, unaweza kukuta kuna milioni 10 au 20. Nikuonyesha. Ah, mna na jamani mume wangu hamna si basi. Wewe alzimi. Usikie. Usiogope, alzimi. Nikuonyesha. Mna basi. Nakuamini, yani sija. Unaniamini unaogopa? Unaogopa kukutana na vyombo, unaweza ukafa. Wa! Nini ile? Kwa unakufa. Asia, mimi ndio nakupenda. Sasa, kwa sababu mimi na ndoto ya kukutoa wewe. Sawa. Mimi nataka wewe sasa hivi, mimi na wewe tuingie humu kwenye hiki kijumba, sawa? Nataka tufanye jambo letu cha chapu na kushughulikie. Ukitoka hapo naenda kukufundisha masongi. Unakuwa msanii. Unajua ukitoka na msanii kimahusiano ya mahaba na unakuwa na akili ya sanaa. Wewe mfano kama sauti yako inakuwa luza. Ukitoka na mimi kimapenzi tu, kimahaba, tukiwa kama mtu na mpenzi wake, utakuwa na sauti nzuri. Utakuwa na sauti nzuri. Huwezi kuamini. Utakuwa na sauti nzuri. Haya sasa. Kweli kabisa. Umeona eh? Sasa nikwambie, wewe sema kwanza nikushikie. Na kubeba na kuingiza hapo na kushughulikia. Tunanjui. Kutoka hapo utakuwa umepata akili. Okay? Ndani humu. Ukitoka na msanii ama mwalimu wa sanaa na wewe akili yako inakuwa kimziki mziki. Usigune! Usigune! Unaguna hiyo kwio. Unaguna hiyo kwio. Hapa. Nyo. Maji kama nishirikina. Usigune. Alafu usinipinge. Usinipinge. Nani mdogo wako kama unataka kuzungumza kitu hivi cha kunipinga. Usinipinge. Okay? Okay mimi wangu. Sasa unajibebishe. Sisi wenye hela na promoter hatunaga maneno mengi. Neno letu moja moja. Ngoja nikunyanyue. Sasa mzito. Ndio moto nao. Panda. Hai, nipe mkono sio? Mimi sitaki bwana. Sasa mimi nafanyaje hapa? Sasa upande mwenyewe si mwanamume. Mwanamume ndio nini? Nitasusa nikiingia huko nitakuwa sikupi. Hamna bwana, panda mwenyewe. Nitakunyima. Mimi sina nguvu ndio maana ukanipandisha hapo. Hebu wewe.
Nipe tagi ubavu. Kunyuma hiyo kwinyo. Bwana. Nipe tagi ubavu. Naondoka na simu yako. Nipe tagi ubavu. Unaguna. Unadhani ukini... Unadhani... Uwe nadhani ukiniangalia hivyo mimi ndo ndaje kufanya jambo langu. Mimi ndo msanii wa muziki, mimi ndo nalinga. Sawa, nimekuelewa. Mimi nataka mtoe tu kimziki. Sawa. Unadhani kimziki hata nataka kimchezo mchezo bure bure. Lazima ulipie. Lazima uwe na mtu kimapenzi kama mimi. Unadhani mimi hapo na kuchukua hivi. Unadhani mimi na shida? Taondoka mimi. Eh, basi jamani basi mimi wangu. Unadhani sisi wasanii tuna shida? Mimi sina shida. Nikani mimi na shida za ovyo ovyo. Nitakunyima. Ni jamani. Nitakunyima. Hamna basi nakuomba lakini. Nitakunyima wewe. Usifanye hivi. Kila mtu analingia cha kwake. Unalingia vipi? Kila mtu analingia cha kwake. Nikunyime? Jamani nakuomba. Mbona hivyo unanijaribu eti mpenzi wangu? Nakujaribu hiyo kwio. Nakujaribu hiyo kwio. Basi nakupandisha hapa, okay? Asio. Kitoto eh. Shida zinaponza. Najua unakubali kwa sababu ya shida tu. Lazima wewe mtumwa. Nyo. Usanii mchezo. Usanii mchezo. Ingia huko. Tukushughulikie. Usijishike kiuno. Unaanza kujishika kiuno sasa hivi. Subiri ingie huko. Ah, usilie. Sio unaingia huko unaanza kulia. Umetaka mwenyewe atende huko. Mimi sijui kubembeleza. Twende. Nyo. Usilie, usilie. Usilie! Wei! Usilie! Odi! Karibu! Karibu sana. Salama, karibu. Ani hayupo, ametoka kidogo. Sasa sijui ameelekea wapi. Ah, sawa mama, nilikuwa nimekuja kumuulizia yeye hapa. Ah, basi sawa, samani kidogo naomba nikuulize. Naona unajifunza mambo ya muziki. Eh, dada anajishughulisha na muziki, naimba mwana muziki, modo pia, yani hivyo. Vitu kibao kibao. Mm. Una uhakika na huyo promoter? Labda ashaga yuko kupeleka studio ukafanya kazi. Ama ele samani. Awe ya promoter nani anakuhusu? Msanii wangu mimi na nani wangu na promoter wetu. Tunajishughulisha huko na kumkosa kapo hapo tulie. Sisi ndo wadada ambao tunajielewa. Wewe kai hivyo hivyo. Basi haya. Nani hayupo? Ah, nashukuru kwa kuhakikisha. Sasa waifu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja kizuri. Kitu ambacho kiko very well. Kiko stable. Kiko standard. Asio. Asio. Sema siye show. Show, show. Sema je mke wangu wewe mzuri sana. Yaani mke wangu cheupe. Hapo hujakaa msanii. Ukiwa msanii sasa utakuwa kama vile umezaliwa katika nchi za wazungu. Siku ya leo nataka nizungumze kwa ufupi. Siku ile nilipokuambia nitalala kwako, pale kwenye nyumba yako ni kwangu, ukawa na hofu. Nimewaza, nikaona sasa usiniona labda mimi mwizi au tapeli. Kume mimi ni mtu ambaye niko very good. Tajiri. Sasa siku ya leo nimeamua kukuleta kwenye mjengo wangu, kwenye my home. My home boy. Umeona hiki kinyumba? Hiki kinyumba ni changu. Hapa nataka nijenge sehemu kubwa niingize gari. Kule napo ni kwangu. Na Dar es Salaam mimi hapa nina nyumba karibuni 62. Asio. Na nyumba 62. Asio. Asio. Sema, show, show. Show, show, mme wangu. Nyo. Macha kama nchawi. Ukiambiwa asio, show, show. Show na kaa tu.
una nani tu, unajilegeza hapa bila sababu za msingi. Kwa hiyo sasa nimekuleta hapa ili nikutambulishe kama ni kwangu. Kwa hiyo sasa ninachokitaka ukienda kwako pale kachukue hati ya nyumba. Hati yako ya nyumba nipe mimi. Ukishalipa mimi kile kiasi chako cha nyumba, mimi nakimiliki. Nikikimiliki pale nataka nijenge ghorofa. Okay? Okay? Usinipinge. Usinipinge. Wewe, usinipinge. Naona tu mdomo wako unataka kunipinga. Wewe, usitoe ulimi nje. Usitoe ulimi nje. Unataka ulimi nje kwa ishara ya kunipinga. Wewe. Oh! Mtachukua hati yangu ya nyumba nisurudishe nimuuzie mtu mwingine. Okay? Okay? Okay mume wangu. Unazungusha kichwa? Usizungushe kichwa. Unazungusha kichwa kaisha ya kusikitika. No. Hati yangu naitaka. Unapumua? Usipumue. Usipumue. Unapumua kaisha ya kulipinga. Wee. Mimi kila kitu kinachofanyika kwenye mwili ya binadamu najua hii ni ishara nini. Usipumue. Unakunja mikono. Yo. Kwa hiyo mimi nilichokusema ndio hiko. Sitaki kupingwa, sitaki kuangaliwa kwa jicho fulani hivi la kishirikina, sitaki. Ukini ukiwa uko na mimi legeza jicho. Kutokana na nimekwambia unipe hati ya nyumba, sawa, nijenge ghorofa na ushakubali, sawa sawa, na kutokana kwa kuwa umekubali, nataka nikufanye mke wangu uimbe masongi. Mana muziki. Unaimba nyimbo za kileo. Okay? Mume wangu. Mimi na muziki wapi na wapi? Wewe na muziki ni hapa na hapa. Wapi na wapi hiyo kwio? Hapa na hapa. Wapi na wapi? Kwanza nataka uimbe muziki ule msendongoma. Msendongoma mwimbo wa heshima. Unaanza kuimba zile nyimbo za bilinge bayoyo bilinge ba bilinge bayoyo bilinge ba siya muona kakananiu aje hapa ingie kati asijua one